بين مايكو مسوفا انا مكيا غادر مايكو ممن عندنا كلاب نيني نمكواجو بينات نمكواجو بينات ريفري عليا مايكو جيمس كتوكا سوداني كسيني انا مرم كواجو بينات akitoa kadi ya njano kwamba kula hiyo braza Gadiel Michael aligongeana vizuri sana na Simon Msuva akaweka shuti kali na walinzi wa Rwanda wakawa wamezuia moja kwa moja ukimwangalia nani anabeba dhamana ya Tanzania Himidi Maumkami hapana shaka ni yeye anamhesabu naishimie Eric Wakame sungura sungura mjanja ataweza kupambana na ninja Himidi Maumkami Himidi Maumkami go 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 Taifa Stars wanachomoa bao Himidi Maumkami it is goal absolutely atmosphere imebadilika sasa kabisa Baraka Harrison Mpenja Himidi Maumkami nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania anaongoza kwa mfano anapiga penalty vizuri kabisa Ndaisimie Eric anashindwa kufika anaisawazishia Tanzania Taifa Stars goalie